Shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe. Mahakama ya Rufaa jijini Nairobi imefutilia mbali ushindi wa gavana wa kaunti ya Garissa katika uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4 mwaka jana kwa msingi kuwa haukuwa huru na haki. Hamza Yusuf anatueleza mengi zaidi kutoka kaunti ya Garissa. Katika uamuzi wake, mahakama ya rufaa ya Nairobi iliamuru kuwa mahakama kuu ingeamrisha kuchunguzwa upya kwa kura za kaunti ya Garissa kabla ya kutoa uamuzi wake. Na ndiposa kwenye uamuzi wake hii leo, mahakama imeamuru kuwa uchaguzi wa gavana wa kaunti ya Garissa Nadhif Jama haukufanyika kwa njia huru na wa haki, na kwamba hafai kuendelea kushikilia wadhifa huo. Kesi hiyo iliwasilishwa mbele ya mahakama ya rufaa na walalamishi Abdikadir Osman Mohamed na Sahal Nuno. Hii ni baada ya kesi waliowasilisha mbele ya mahakama kuu dhidi ya uchaguzi wa Jama kutupwa nje mwezi Septemba mwaka uliopita. Kufuatia uamuzi huo, hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Garissa. Nyimbo za kitamaduni na densi zilichezwa kote barabarani, huku wengi wakitangaza kuunga mkono uamuzi wa mahakama. Tunasema kwamba ile election ya juzi ilikuwa haikuwa ya haki. Tunatarajia kwamba hii itakuwa ile mzuri yenye tutafurahia na watu wote wamefurahia. Hivyo basi tushikane, tuwe na utulivu, tuwe na umoja na upendo katikati yetu, tuchukue uamuzi wa koti, tuweze kujipanga na kupiga kura kama itakuwa ni kupiga kura katika hali ya utulivu. Bado haijabainika iwapo jamaa atapinga uamuzi wa leo kupitia mahakama ya juu. Gavana huyu si wa kwanza kutupwa nje kupitia kesi mahakamani. Kesi zimefaulu dhidi ya magavana watatu kufikia sasa. Gavana wa Siaya alifaulu kurejea mamlakani baada ya wenyeji kumchagua upya. Gavana wa Embu Martin Wambora aliyetupwa nje na bunge la seneti naye amerejea mamlakani na mahakama ya rufaa. Naye gavana wa Meru Peter Munya anasubiri kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya juu kusikizwa. Hamza Yusuf, KTN leo, Garissa.